Safi ya banani aje, mambo vipi? Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Mimi naitwa Mr. Double J, hapa ni Havana TV. Jamani, kama bado hauja subscribe, hakikisha kwamba una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Havana News ipo on air, na story ya kwanza kabisa ambayo nataka nikupe ni story ambayo inahusu Chipukeezy. Bwana Chipukeezy baada ya muda mrefu sana anarejea tena kwenye TV yako, na this time round atakuwa na kipindi kule KBC Channel 1 kama mnafahamu. KBC unajua ni TV ya serikali. Kwa hiyo ukaribu ambao upo kati ya Chipukeezy na serikali ya William Samoei, kwa sababu yeye ndo nadhani kama sikosea atakuwa ndo MC sio MCA, MC kabisa wa president au ya events za serikali. Yes, I think nitakuwa nimeipata vizuri sana. So I think kwa sababu KBC ni ya serikali, alafu naye pia na connection na serikali, mwisho siku najua imemchangia hapa au imechangia pakubwa kabisa yeye kupata show hapa KBC. Lakini this time round hata kwa peke yake, atakuwa na Kartelo. Kumbuka Kartelo ashaikufanya naye show. Yes, I think Ebru TV 47 washai kufanya show, but Ebru ndo nakumbuka vizuri sana, washai kufanya show Ebru. Na this time round wameongezea mtu mwingine mpya ambaye anaitwa Bena wa Maline. Kitu kimoja na Chipukeezy ambayo napenda ni kwamba anapenda sana kushika mikono vijana wadogo ambao kwa namna moja au nyingine hawajawahi kupata nafasi, lakini wana uwezo kufanya vizuri, au sio bana? And media zetu bana, jinsi zilivyo, inawezekana wewe ni mtangazaji mzuri sana, lakini huwezi kupata nafasi kwenye maruninga hizi hapa, majina ni yale yale. And mwisho siku unakuta vijana bwana wanakufa kabisa na talents, wanakufa na uwezo ambazo wanazo. So mwisho siku a big shout out kwa Chipukeezy kuwashika vijana wadogo hawa, at least wanaweza kujipatia kitu kidogo, au sio, waishi. Sasa mambo ni kama hayo, so tunasubiri kuona kipindi kitaanza siku gani, au sio? Mimi sijui itakuwa inaanza siku gani, alafu pia sijajua content yao ni content ya aina gani, but najua hawa ni watu ambao wako very creative, so tungojee tuone itakuwa jikwaje. On the other side, unaambiwa kwamba Soul Fest VIP tickets ambazo zilikuwa zinaenda kwa shilingi 20,000 zishaisha. Yani wa Kenya wamelipia show ambayo kiingilio ni 20,000, ndugu yangu. Sio kitu kidogo. Kwa sababu inaonyesha namna ambavyo watu wameanza kuipa thamani, unaelewa, muziki wa hapa kwetu nyumbani plus 254. But watu wanaipa tu thamani kitu ambacho ni kizuri. Hauna kosea, hauna danganya. Wasanii pia na wao wanataka kujikaza kabisa. Wanataka kutoa vitu vyenye quality vya kikweli. Nyimbo nzuri tu. Mimi mwisho siku najua watu watapenda, watu wataingia kwenye show zao. Hii ni mfano nzuri kwamba ukifanya kitu kizuri, wamekuwa wakifanya vizuri Sauti Sol kwa kipindi kirefu sana, so mtu aoni kama ni kitu kikubwa zaidi eti ambacho hakiwezekani kulipa tu shilingi 20,000. So ndio maana unakuta kwamba watu wamelipia. Wao wenyewe walichapisha, yes, kupitia ukurasa wao wa Instagram na kusema kwamba bwana tickets zishaisha. Sio tu kwamba Wakenya wana pesa, lakini Wakenya wanapenda vitu vizuri. Naweza kutasema hivyo, right? Yes. So sijajua maoni yako ni gani? Hebu nipe hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Jamani, unaweza ukashare kwa wale wageni tunawakaribisha. I think tuko vizuri, au sio? Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.